Sisi tumefika kambi ya Kakuma Refugee Camp mwaka 2001 na 2011 ndio tumefika Kakuma Refugee Camp. So tangu tufike hadi leo tuna kama miaka 10 tukiishi nchini Kenya ndani ya Kakuma Refugee Camp. Na kuhusiana na ongea Matiangi kuhusu kurelocate wakimbizi na akatupea ultimatum ya 2 weeks, kweli kusema ukweli familia wengi ya kambi za refugees wako affected sana. Ukiangalia watu kama sisi tumekimbia makwetu shida, na isipoisha shida zenyewe hazijaisha bado, shida bado zinaendelea. Na tushaga kaa hapa Kenya kwa miaka kama 10 na overnight munaambiwa murudi kwenu. So kweli imetuumiza sana, na sisi tunaona kweli Matiangi hana huruma, hana roho ya ubinadamu ya ubuntu. Inashangaza sana kuona Muafrika anafukuza mwenzake Muafrika Afrika, lakini kuna wazungu huko wako hapa, hatuwezi kupendana. Unaona kuna foreigners kutoka Europe wako hapo wanaishi, lakini mkimbizi Muafrika tena anafukuzwa kwa ndugu yake Muafrika. Inaumiza sana. Afrika, hadi lini tutapendana? Tufukuzwe tuende wapi? Kuna wengine wamezaliwa hapa kambi 21 years, wengine walikuja hii kambi ikifunguka hadi wakazaa waka watoto, hawana mahali pa kwenda. Tutaenda wapi na 2 weeks? Tutaanzia wapi? Hatuna transport. Tena kitu cha kushangaza ni kwamba kwa wakati huu, wakati wa corona, enye pandemic iko nasumbua kote duniani, nchi gani itakubali kutupokea? Kama Kenya inatufukuza tutaenda wapi? Kwa sababu ukiangalia most of the country, wengi kunapata kidogo kidogo lockdown, kidogo kidogo wanafunga borders. Tutaanzia wapi? Kwa hiyo swala kabisa, tunaomba wa Kenya mtusaidie. Sisi ni wandugu zenu, sisi ni damu moja, sisi wote ni wa Afrika. Kumbukeni hata marais wengi wameongea kuhusu umoja. Tunafaa tukue na umoja. Kama tupendani, hakuna vile Afrika yataendelea. Tunahitaji upendo, tunahitaji support kwenu. Sisi pia tuna mafamilia, tunapitia mengi sana. Na tulifurahi kwamba kuona Kenya imetupea a second home, nyumba, mali pa kuishi, nafasi kurestart tena maisha. Lakini tunashangaa tunaambiwa tutoke, yani tunafukuzwa hata bila, yani hata mpangaji anaambiwaga weji andae mwezi moja, sisi tunafukuzwa tu kama mbuzi. Yani kweli haifurahishi kabisa, inaumiza sana. Na Matiangi afai kukua na roho kama yeye, kwa sababu ukiangalia hata vizuri au mapoliticians wengine pia wa Kenya, watoto wao si wote wanaishi Kenya, wako pia kwenye manchi zingine. Je, wangewafukuza hivyo bila hata kuwapa notice? Si mzuri. Wakimbizi kweli sahihi wako na stress, tension ziko kibao ndani ya kambi. Yani watu wanaumia, watu wamekuwa, yani ni hatari sana kwetu. Tunaomba wa Kenya, tunaomba mkubwa wa serikali Uhuru Kenyatta, tunajua una roho kabisa babu, usituache. Tunaomba mzee wetu, baba wa nchi, wanamuitaga Raila, utusaidie baba, wewe ndio mtetezi unatuteteaga. Kweli Matiangi hiyo roho ametuonesha ni roho chafu na si roho ya Kiafrika. Hatujafurahi ila hatuna la kusema. Tunaomba usaidizi kwenu viongozi. Asante.